mugenge, kazi yangu ni kukupatia advice na kukuombea. Kazi yangu ni kukuombea na kukupatia advice. Nina address mtu anaitwa Mweti, 411 411. Leo nilikuwa nimekasirika sana, lakini Mungu akanitokea akaniambia nikusamehe. Nikaona uko umepiga magoti mbele yangu, uko umevaa kinyasa na umevaa miwani na ulikuwa na ile kofia watoto iko na tumasikio tuwili. Nikaona uko umepiga magoti, uko umevaa slippers za blue, zile za bata. Na nikaona ukuwa na kinyasa ya bra, ya blue. Na nikaona ukuwa umevaa ka vest, kale ka vest kako hivi kanaka kama ni suspender umevaa. Na ulikuwa na kale ka kofia kako na masikio ya mtoto namna hii. Nikaona ukiniomba, ukaniambia prophet usinitumie kenyonyo. Maana nilikuwa nataka nikutumie kitu ukuwa umelala. Nilikuwa nataka nikutumie kitu ukuwa umelala. Hata ukiamuka ujiulize ni shida gani umepatana naye. Lakini nikaona vile ulikuwa unalia Mweti, 411, you are crying like a baby. Ulikuwa umepiga magoti, umevaa maslippers ili ya bata ya blue, na ulikuwa na kinyasa ya blue, na ulikuwa na kare ka vest kanakaa sasipenda. Na nilipoangalia nikaona unapenda sana hako ka t-shirt kanakaa kama sasipenda. Na nikaona uko umevaa ile kofia ya mtoto inakuwa ndukamba hapa na iko na masikio mbili namna hii. Mungu akaniambia nisiachilie moto. Nilikuwa nimeinua mkono namna hii niachilie panga, ilikuwa itetemeka namna hii. Nikasema ni uwe ni shule. Mungu akanambia don't kill. Nikawacha. I was about to kill. Mungu akanambia usiue, huu ni mtoto mdogo. Kwa nini uue mtoto mdogo na wewe ni mtu mkubwa? Na nikasema sasa Mweti, nimekusamehe. Nikashika mkono wako nikakuinua, lakini nikaona siafu zikula miguu. Kwa hivyo ukiamuka asubuhi jikuta na shida, jua ingetokea shida kubwa zaidi. Lakini kwa njia ambavyo umepiga magoti na ukatetea na ukanyenyekea, Mweti, Mweti, how many times did I call you? Mweti, 411. Wacha kusema ninaiba nyota za watu. Mweti, nyota gani itaiba kutoka kwako? Hauna gari? Hiyo ni nyota. Ni nyota gani? Kwa sababu unasimama kwa TikTok unaongea. Mweti, enda uliza mama yako Kanyari nani. Uliza baba yako Kanyari nani. I'm a man of God. Kama ni pesa niko nazo, mimi labda nikupe advice. Nimebarikiwa na utajiri mkubwa, my friend. Ile pesa niko nayo Mweti, wezi maliza ukuje kwangu Mweti na girlfriend yako ama na boyfriend yako. Mweti, unaweza kuja kwangu wewe na girlfriend yako ama na boyfriend yako. Mimi sijui kama ni girlfriend uko naye ama ni boyfriend uko naye. Kuja na wao, mkure na mshibe. Mimi najua chenye kinawasumbua ni shida ya pesa, na nimeofa kupatia Mweti 200,000. Takupatia 200,000 kwanza ukule. Na nakwambia ukitokea kwa hii TikTok na uombe msamaha na useme umenyenyekea, uko umevaa uto tungua ambako nimesema. Uje kwa hii TikTok uombe msamaha, Mweti 411, ukuwa umevaa slippers za bata. Uje kwa hii TikTok uombe msamaha ukiwa na kinyasa ya blue, uende ushoneshe saa hii. Uje kwa hii TikTok uombe msamaha ukiwa na vest t-shirt ile iko na suspender. Uje uko umevaa ka kofia ka mtoto namna hii. Nina offer mbele ya TikTok, nitakutumia kwa M-Pesa moja kwa moja 200,000 Kenya shillings. Na ukitaka ni kuongeza zingine zikuwe 400. Hakuna haja ugojea kununua gari kama ya tizi, nitakununulia. Chenye tu unafaa ufanye ni utokee and you acknowledge me. You acknowledge me. You acknowledge me. You acknowledge me. Unanielewa? Come acknowledge me. If you acknowledge me, tosha Mweti, na kusamehea. Lakini uhakikishe umevaa slippers na socks zile za nyambane. Uvae socks zile za nyambane, ama uvae socks zile za nani, za huyo anaitwa, wale walikuwa wanacheza kanisani kwetu drums, walikuwa wanaitwa jirani, kina mtumishi na mchungaji. Uvae t-shirt, uvae hiyo ime t-shirt ya mtumishi na nini, socks za mtumishi na mchungaji, alafu uvae kinyasa ya blue na uvae tu t-shirt. Ninakuona hapa Mweti 411, naona umeingia kwa live yangu hapa, unaingia na unatoka. You are typing and deleting. Naona kuna tu vitu unaandika alafu una delete. My friend, don't fight with your father. I am your father. You are supposed to acknowledge me. Today I'm addressing mtu mmoja ambaye nasikia ni TikToker ama TokTiki. I don't know. Anaitwa Mweti.
ripoti hii mimi sio rika yako kipesa kimiaka. Mimi nilikuwa naongeaga na mama yako na baba yako, so wakati ambapo unaongea kunihusu, jua niko na uwezo ya kukulani na nikutoe kabisa, nikulani, and I don't want to curse you. Wewe ni kijana ambaye unafaa kuwa unaniomba mawaidha, nikuoneshe vile ambavyo utafanikiwa kimaisha. Mimi sijai kuona hata na gari. Mimi ni mtu ambaye niko na magari, sio moja ama mbili. Sio unaishi kwa Kariobangi, sijui Dandora wapi. Mimi ni mtu ambaye ninaishi Lavington kwangu, sio kwa Ukomboa. So I'm addressing you. Saa 4 kamili nitakuwa naongea kukuhusu. Maana umezoea kusema ya kwamba ninaiba nyota. Mimi sijui kama uko na nyota. Unaongea kuhusu nyota, I don't know kama nyota yenyewe uko naye. Saa 4 Mwiti, tukutane naye. Uombe msamaha. Mimi nimesema mbele ya Mungu, sitatuma wale wanyama. Nilikuwa nimesema nitatuma usiku uko umelala. Wanyama nilikuwa nimesema nitatuma usiku uko umelala. Sivyari animal ambaye nilikuwa nataka wakushughulikie. Mimi niko na mafuta, ninatuma wanyama wanakuja wanakushughulikia. Kina Tizian hakuna nyota zao nimeiba. Nimbariki wale wengine wote nimewabariki, hata hao magay na mahomosexual. Ni saa hii tu nawaona wakifanya hiyo tabia, within a short time utaona wameokoka na wamemrudia Mungu. From today, Mweti, acknowledge me, acknowledge me, and God atakubali sana. Uje uombe msamaha. Mimi nimesema mbele ya Mungu, sitatuma wale wanyama. Nilikuwa nimesema nitatuma usiku uko umelala. Wanyama nilikuwa nimesema nitatuma usiku uko umelala. Sivyari animal ambaye nilikuwa nataka wakushughulikie. Mimi niko na mafuta, ninatuma wanyama wanakuja wanakushughulikia. Kina Tizian hakuna nyota zao nimeiba. Nimbariki wale wengine wote nimewabariki, hata hao magay na mahomosexual. Ni saa hii tu nawaona wakifanya hiyo tabia, within a short time utaona wameokoka na wamemrudia Mungu. From today, Mweti, acknowledge me, acknowledge me, and God atakubali sana. Hiyo jamaa mwambie aache kunitukana, nungu nungu yeye ndinoho. Mwambie aache kunitukana, my friend. You don't joke with the man of God. I'm anointed man of God. Mimi mtumishi wa Mungu, nimepakwa mafuta. Na sio lazima niwe the same na mwingine. Awola akilea ndevu, atuwezi lea ndevu wote. Prophet Awola amelea ndevu, mimi siwezi lea ndevu. No, na siwezi funga kitambaa ya ukorino. Kila mtu ana njaro zake na vile anafanya mambo yake na vile anakaa. Lakini hiyo hainizui kusema mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ndio nabii wa ukweli nimebaki. I'm the only remaining prophet in Kenya. Upende usipende, take that to the bank. Huyu ndio nabii tu ambaye anaweza kuombea. Na huyu ndio nabii wa malaya, nabii wa homosexual, nabii wa magay, nabii wa kina kanini, anaitwa kanini nani? Nabii wa Alice Kanini. Alicia Kanini. Mimi ndio nabii wa Alicia Kanini. Mimi ndio nabii wake. Mimi ndio nabii wa wale wamekataliwa, wale watu wanachukiwa, wale watu wanapigwa. I'm the prophet of single mother. Na I'm the prophet ya wale watu wamezaa mpaka wamemaliza kuzaa. Yaani unazaa mpaka unamaliza kuzaa, mayai inaisha kwa tumbo. Mimi ndio nabii ya hao watu wote. Mimi ndio nabii ya wale watu wamezaa mpaka mayai ikaisha kwa tumbo. Mimi ndio nabii ya wale watu wamechukiwa na wamedharauliwa. Mimi ndio nabii wa wale watu wote wamefukuzwa makanisa mengine. I'm the prophet for the rejected people. My God, rakoda saka reba baba baba baba. Yes, Mungu akubariki na akuonekanie. Mnataka tupeleke waizi wapi? Na kanisani hatuna jela. Kanisa hatuna jela ya kufunga watu. Where do you want me us to take the convict? Wanaitwa the convict. The convict. Where do you want us to take the convict? Watu wanasema pasa 310 yangu ulikula. Yaani nilikulaga zamani. Saa hii sikulagi 310. God bless you. Watu wa matusi wako wapi? Sawa, 411 ako wapi? 411 amekuwa rafiki yangu. He's my friend. Mweti ni rafiki yangu. Hata ukisikia anatukanana hapo, usijali na Mweti. No, Mweti. Sijali. Usijali, support Mweti. Supportini Mweti, msimame na yeye. Huyo jamaa mwambie aache kunitukana, nungu nungu yeye ndinoho. Mwambie aache kunitukana, my friend. You don't joke with the man of